akal. Majina ni Beatrice Wakonyo Mushiru. Saa kukiwa Wednesday morning, kitu kama saa 12 kasorobo, nikaamka, nikaenda kwa boma ya ngobe. Nikakuta ngobe zangu zimefunguliwa. Na nikapata yenye ilikuwa imelala nayo, moja imelala nje hiyo ingine hayuko. Saa nikarudi kwa msee yangu, nikamwambia ngobe hasiko kwa boma zimefunguliwa na moja imebaki. Saa tukachukua hatua ya kutafuta ngobe kieni yetu yote, tukakosa ngobe. Saa tukaona tuigie kwa Kirinyaga tutafute ngobe, tukatafuta ngobe tukaikosa. Saa nikachukua hatua hata nikaenda huko juu kwa maskani, wakaniambia hawajaona ngobe na hawajachika. Saa ndio nikaamua niende kwa msee kijiji niripoti ngobe yangu haiko. Saa kutoka kwa msee kijiji nikapigiwa simu nikaambiwa ngobe imepatikana hapa imekufa. Saa nikakuja tukachukua picha na baba Kalo, tukaona hatuta kimya, nikapigia madam sub chief nikamwambia vile iko. Akaniambia nigoje aje na maafisa, wakakuja wakafanya investigation wakaniandikia ombi. Tena madam akachukua hatua akapigia KWS wakaniahidia nisiguze ngobe baka wakuje. Mimi nikachida hapa nikikalisha ngobe mpaka saa 11. Hiyo saa 11 wakakuja wakafanya uchunguzi ya ngobe, wakapata ngobe ni kukatwa, imekatwa mguu. Pia naye manager akakuja hapa na askari. Tukaongea wakaniambia mimi ndiye complainant wa ngobe yangu. Alafu ni kutafuta mashahidi wengine watatu waende waandike statement huko, huyu mtu achukuliwe hatua. Lakini mimi ni goba bwana senator. Juu ngobe ndio usaidizi yangu ya boma na ya kusomecha na ya mambo yangu ya za kinyumbani. Kama angeweza anihurumie aninulie tu ngobe. Kwa majina naitwa Simon Mwangi ama wananiita Kanu sometimes. Sasa ningeomba bwana senator, kulingana na venye kumeenda, kuna ngombe ya mama hapa ilikatwa, ningeomba tu umkumbuke tu juu saa hii shida ni mingi sana kwa wakati huu. Unaona sasa kama ni unga iko juu, kama ni mafuta iko juu, hakuna kitu haiko juu. Mimi ningeomba sababu Mungu amekubariki, na sio kusema sisi hatujabarikiwa, lakini inategemea na venye. Sasa ningeomba tu kwa wakati huu utukumbuke sisi kama wanakijiji, sababu mkikuu anasema eneo la Giareko mete, ututukumbuke tu tafadhali, ukompensate hiyo mama, hata kama ni kangombe tu ama kajao umpromote nayo. Kwa majina naitwa Isaac Mushiri Munyori, na Ephraim, Senator Ephraim Maina ni my neighbor, na ningeomba hiyo ngombe yangu juu ilikatwa huko kwake na ikakufa, kama naweza kuturudishia tu kitu kidogo, aturipe kitu kidogo tu, tunaweza shukuru. Ndio ilikuwa inasomesha watoto naye.